Amma ba'd. Ayy ndugu wa Islam, nitakuwa zalim wa sira ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iwapo utapita mwezi wa mfungo sita na moja katika darasa zetu sijawahi kuizungumzia japo kidogo historia ya bwana Mtume Muhammad. Sayyiduna Muhammad historia yake ni maarufu, na kila inapotajwa inazidisha mapenzi kwa wale wenye kumpenda na kumfuata. Yeye ni dua za mitume wawili ambao walikuja katika ulimwengu wakiomba Mwenyezi Mungu mtume huyu atokeze ili kuokoa mwanadamu wa mwisho atakayekuwa anaishi katika mgongo wa ardhi hii. Kwa hiyo vipi alipatikana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa leo siku hii ya Jumamosi katika msikiti huu, a'iruni adhanakum, niazimeni masikio yenu ndugu zangu wa Islam, liaqussa lakum, nipate kukuelezeni kisa kidogo, kaifa wulida an-nabiyyu wa kaifa wujida an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Bwana mtume alipatikana vipi katika ulimwengu huu? Ulimwengu ambao hapo ulikuwa umejaa kiza kabla ya kuja kwake yeye, mpaka kuna watu wakaanza kutafuta dini. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Waraq ibn Nufal, mwingine anaitwa Uthman ibn al-Huwairith, mwingine anaitwa Ubaidillah ibn Jahsh, mwingine alikuwa anaitwa Zaid ibn Amr. Watu wanne hawa walikaa kitako, wakashauriana, wakasema jamani, hii ibada ya kuabudia masanamu si ya kweli. Kila wakitizama ndugu zao wanaabudia masanamu, wanaulizana, wanasema jamani, hawa hawawezi kuwa miungu, sisi tumewatengeza wenyewe kwa mikono yetu, alafu tunawaabudu vipi? Nabhathu an dini, hebu jamani tuitafute dini ya kweli. Waraq ibn Nufal katika kutafuta tafuta kwake akapata nuru kidogo ya kwenda kwa Sayyiduna Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, yani katika wanafunzi ambao waliachwa na Sayyiduna Isa, ikawa kuna baqiyatul baqiya ya watu wanaoisoma Injili ambao watu hao bado walikuwa wametamassak na dini ya kweli ambayo ndio mitume wanaitangaza. Waraq ibn Nufal akapata mafunzo kidogo katika upande wa Injili, akaona Injili ndiyo inayosema kweli kuhusu habari ya ibada. Akatanaswa, ikabidi Waraq ibn Nufal awe mnasara, akawa anashikamana na mafunzo ya Injili, akiabudia Mungu alokuwa anatangazwa katika Injili. Zaid ibn Amri yeye hakuwa mnasara wala hakuwa Myahudi, akabakia katika hali ya kutafuta dini, asiingie unasarani wala asiingie uyahudini wala asiwe mtu wa kuabudu masanamu kama anavyofanya wengine. Fa'tazala, ikabidi aepuke ibada ya masanamu. Mwingine alikuwa Uthman ibn al-Huwairith, huyu alikwenda zake Rum, kule Rum akatanassara akawa Mkristo, baadaye akawa ni mwenye kuwekwa katika mahala pazuri na wafalme wa Kirumi. Ubaidillah ibn Jahsh ambaye mke wake baadaye alikuja kuolewa na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Ummu Habiba. Ummu Habiba ni Sayyida Ramla binti Abi Sufyan. Sasa huyu bwana anaitwa Ubaidillah ibn Jahsh au Abdullah ibn Jahsh ni mtu ambaye kwamba alikuwa naye anatafuta dini kabla ya mtume. Huyu hakuingia katika unasara, kabakia katika hali ile mpaka Uislamu ulipoingia, akaingia katika Uislamu. Na baada kuingia katika Uislamu, Waislamu walipohama kwenda zao Syria, Habasha, Ethiopia, naye alikuwa mmoja. Lakini kwa bahati mbaya kule Ethiopia akabadilisha tena dini kutoka katika Uislamu kuja katika unasara.
Alipobadilisha dini, mke wake Ummu Habiba akakataa kumfuata katika dini ile. Akabakia katika dini ya Kiislamu na sharafu yake ndio bwana mtume akataqaddam akamua Ummu Habiba kwa kuwa kamkosa mumewe tena jamaa zake kule ambao ni Abu Sufyan baba wa mushrikina kabla ya kuslimu. Wamempiga vita mtoto wao kwa kuwa ameingia katika Uislamu. Sasa Muislamu aliyomwoa leo kamwacha. Hana kwa kwenda mtume akasema unapo kwa kwenda kwa Sayyidul Alamin Muhammad ibn Abdullah akamwoa yeye. Kwa wana mtume sallallahu alayhi wasallam vipi alikuja katika ulimwengu huu? Hii nuru hii ilikuja vipi? Kaifa jaa hadha an-nur ila alamina hadha? Ilikuja kuja vipi nuru hii? Yaani mtume Muhammad katika ulimwengu huu. Sayyiduna Muhammad kuja kwake kuna mafunzo ndani yake. Na kila step ya historia aliyoipiga mtume ndani yake kuna ibra. Anasema inna kulla khutwatin khataha rasulullah ibra. Kila step aliyopiga mtume kuna ibra, kuna mazingatio. Kuanzia kumuoa Abdullah Amina mpaka mwisho wa maisha ya mtume kuna ibra katika kila step atakayoipiga. Kwa hiyo nikiwa nawahidithia hadithi au historia bwana mtume, hayo kwamba ni part of entertainment wala sio taslia wala sio kwamba tumekosa kazi tunapoteza wakati kidogo, ila maana tunazichukua ibra zile zilizokuwemo katika hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Antakilu ila baiti Abdullah ibn Abdul-Muttalib. Mtaondoka na nyie sasa hivi theory kwenda katika nyumba ya Sayyid Abdullah ya Abdul-Muttalib baba yake Abdullah. Baadhi ya wanachuoni wa history wanasema Abdullah ambaye ni baba yake mtume alitaka kuchinjwa. Na ilikuwa hivi, Abu Talib Abdul-Muttalib ambaye ni babu yake mtume alizozana na wenzake katika kuchimba kisima. Wale wenzake wakamtukana, wakamwambia Abdul-Muttalib, vipi unatajara kuinua sauti mbele yetu sisi wakati wewe huna mtoto wa kiume hata mmoja? Zamani kama huna mtoto wa kiume wewe ni mtu duni, na ndio maana walikuwa wakiopata watoto wa kike wanawazika wakiwa hai. Wanasema watoto wa kike hawana msaada wowote, msaada wao kulia na kupokea tu kutoka kwa waume wao. Mara chumvi hamna, mara sukari hamna, mara hivi hamna. Yeye kazi yake kuiba na kulia. Mtu akifa ndo atasaidia kwa kulia sana. Sasa wakimzika akiwa hai, wakisema hana maana yoyote. Uislamu kwa hiyo kaondoa. Wasema wa idha al-mawuda su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Ataulizwa huyo aliyokuwa akiuawa kabla ya wakati wake, kwa dhambi gani kauawa? Kwa hiyo wakamwambia Abdul-Muttalib, kaifa tatajarra, vipi wewe unaweza kuinua sauti mbele yetu sisi? Sisi na watoto wa kiume bwana. Wa innaka la tamlik, wewe umiliki hata mtoto mmoja wa kiume, una sauti ya kusema mbele yetu? Basi likamkera neno lile Abdul-Muttalib. Akaambia والله لا ارزقني الله عشرة من الرجال لاذبحن واحدا منهم قربانا لله تعالى. Na mimi naeka nadhiri kwa kuwa nyie mmenisuta au mnaniambia maneno ya kunikera au mnanikejeli kwamba mimi sina mtoto wa kiume, Mungu atakaponipa watoto wa kiume 10 basi mmoja wao wa mwisho nitamchinja kwa ajili ya kupeleka hongera na hidaya au bishara au kurbana kwa Mwenyezi Mungu, kumpa Mungu asante mtoto mmoja na mchinja. Kasema maneno mazito. Na hapo hana mtoto, labda kama anao watoto wa kike. Sasa Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10 na mimi namlipa Mungu kwa kumchinja mmoja. Kumchinja kiumbe sio mchezo. Kwa kuonesha furaha yangu kwamba Mungu amenipa mtoto wa kiume, tena si mmoja, 10, mimi mmoja na mchinja.
kurbanan laka, kwa sababu ya kupeleka kurban, udhiya kwa Mwenyezi Mungu, na sacrifice. As wa marratil ayyam, siku zikazunguka zikapita, wa razaqahu Allahu bil ashara, Mwenyezi Mungu akampa Abdul-Muttalib watoto 10 wa kiume mmoja baada ya mmoja. Sasa imeshafika saatul wafa, saa ya kutekeleza. Si unitea ahadi wewe kwamba utamchinja mmoja? Sasa chinja mmoja. Na kwa kuwa hao watu walikuwa vile vile wakiamini kwamba kile alichokitolea ahadi lazima kitekeleze, la sivyo kitaleta madhara. Na Qur'an inasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Natekelezeni sana ahadi wa Islam, kwa sababu ahadi mlizoahidi zitaulizwa siku ya kiyama. Wewe uliahidi hiki umetekeleza? Wewe umemwahidi wenzako umetekeleza hiki? Aufu bil ahd. Moja katika akhlaq za Kiislam ni kutekelezeana ahadi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuchukua ahadi zetu na kutekeleza. Abdul-Muttalib amepata watoto 10, imebakia kutekeleza ahadi yake. Akachukua watoto wake wote 10 akawatizama, nazarat al-hanan, nazarat al-abi ila walidihi, lile tizamo la hanan na huruma kuangalia watoto wake. Sasa kati ya hawa watoto 10 ni mchinje nani katika hawa? Nilisema wa mwisho nitamchinja, lakini huyu ndio mdogo wao, ni mchinje huyu. Mtoto mdogo huyu kakosa nini nimpeleke nikamchinje? Lakini kwa kuwa nimeahidi nitafanya nini? Mtoto mdogo achinjwe. Akamchukua Abdullah, akampeleka mbele ya Kaaba. Al-Kaaba ilikuwepo kabla ya hapo, na wao walikuwa kiitukuza kabla ya hapo, japo wengine walikuwa kiiabudu ndivyo sivyo, lakini wakiipa heshima kubwa. Akenda akachukua vile viembe, au kulikuwa kuna vitu vya kupigia kura, wanaita kama kufanya test, kupigia kura. Kimoja kinaandikwa la, kingine kinaandikwa naam, na hivi na hivi. Sasa unapopiga kura katika nafsi yako, la naam, kile kitakachotoka la kinakukataza usifanye, ikitoka naam kinakuambia fanya bwana ulokuwa unataka kulifanya. Sasa anakwenda kupiga kura, ajiulize, je, ni mchinje mwanangu kweli mimi au ni simchinje? Akipiga kura ikatoka na mchinje mwanao. Sasa ndo kishapiga kura na kishajibiwa, mchinje Abdullah. Ala, akasema haiwezekani. Sasa kama haiwezekani, komboa kura hii. Akachukua ngamia 10 akapeleka, akasema ngamia 10 na mkombolea mwanangu, napiga tena kura. Akapiga ya pili katoka na mchinje Abdullah. Akachukua tena ngamia 10 wakawa 20 akamkomboa. Kapiga tena naam, kila akipiga hakuna moja la, kila inachotoka naam achinjwe Abdullah, mpaka ngamia wakafika 100. Yule mkuu wa pale akamwambia, bwana, hawa ngamia 100 wanatosha kabisa kusimama katika damu ya mtoto huyu, wachinje ngamia 100 ili mtoto huyu aokoke na kuchinjwa. Ikawa pale sasa kapata salama. Kabili watoto wale wa ngamia 100 wote wachinjwe, Abdullah awe ataokoka na kuchinjwa. Lakini yote haya hakuna mwenye kujua kwamba huyo Abdullah katika mti wake wa mgongo ndio yupo Muhammad ibn Abdullah. Sasa atachinjwa vipi huyu wakati anambeba nur katika mgongo wake? Kuchinjwa kwake ina maana ndio kumalizika kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kila step tunayopiga katika historia ya Mtume kuna ibra. Kaifa yudhbahu Abdullah wa fi sulbi Abdullah Muhammadun Rasulullah. Atachinjwaje wakati katika mti wake mgongo yuko Muhammad ibn Abdullah? Kwa hiyo akachinjwa ngamia 100, katolewa fidia kwa ngamia 100 hao, akaokoka Abdullah na kisuki. Ndio Mtume anaitwa Zabihu ibn Zabihi kwa sababu ya historia hii. Ukiisoma historia yake, baba zake mpaka kufika kwa Ismail, bwana Mtume babu yake wa mwisho ni Ismail na Ibrahim. Na Ismail na yeye alitakuchinjwa. Ya bunayya inni
ara fil manami anni adbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ismaili akataka kuchinjwa, Mwenyezi Mungu akamleta Jibril na kondoo. Kondoo yule akachinjwa mahala pa Ismail, akakombolewa. Kwa hiyo mtume naye hapa baba yake anakombolewa na ngamia mia kama alivyokombolewa Ismail na kondoo kutoka peponi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akajalia kuna silatun baina al-qissatayn. Vinafanana visa viwili hivi. Al-dhabihu ibn al-dhabihi Sayyiduna Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa sallam baba yake alipofika umri wa miaka 25, katika baadhi ya riwayati zilizokuwa sahihi, 25 sanatan zawajahu abuhu bi Amina, baba yake akamchukua akamtafutia mke. Mke mwenyewe alikuwa anaitwa Amina bintu Wahab, moja katika matumbo ya Quraysh yaliokuwa bora zaidi katika mji wa Makka. Kamwambia na kuozesha mke huyu sasa hivi na salim amri, kana mke wako. Amina akakaa na mumewe kwa masiku ya kuhesabu tu pale nyumbani. Wanahistoria wanasema ma makatha maha ayyaman ma makatha maha sininan wala shuhura. Abdullah hakukaa na mkewe miaka au miezi, inama makatha maha ayyaman, kaishi na mkewe kwa muda wa siku za kuhesabika tu. Mara watu wakanadiana, jamani, msafara wetu nakwenda Syria kwa ajili ya biashara, wanaotaka kujitokeza wajitokeze. Watu wakatoka kila mmoja rasilimali yake, wakaanza safari ya Syria. Miongoni mwa watu waliosafiri alikuwemo Abdullah ibn Abdul-Muttalib. Akasafiri pamoja na msafara ule mpaka Syria kwenda kutafuta na kununua na kuuza. Watu sasa wakarudi, lakini kurudi hajafika Makka akaanza kuumwa alipopitia kuwatizama wajomba zake. Akaumwa na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipokuwa ugonjwa umemzidia pale pale, roho yake ikatoka na akafa. Na wale wenzake wakamzika pale pale, wakarudi tu nyumbani na habari kwamba Abdullah kishakufa na tumeshamstiri. Huko Amina anamsubiri mumewe. Uyatima ukamwanza, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa. Ameishi naye kwa siku zile chache za kuishi naye tu. Lakini ndani ya tumbo lake bibi Amina ilikuwa kishaanza kuhisi. Na yeye anamsubiri kwa hamu mume wake, anataka kuja kumpa habari njema. Anataka kumwambia zauji, inna fi batni janina yataharrak. Namsikia mtoto sasa anaanza kutaharrak. Movement ya mtoto akiwa ndani ya tumbo mama anahisi. Sasa anataka kuja kumpa habari njema mumewe, anakuja kuambiwa habari za kifo chake. Ibra. Kina mama wanalakikana kutizama alivolelewa na kukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzaliwa, wapate kuangalia kama kuna mitihani inawapata, kuna misukosuko ya maisha. Misukosuko sio dalili kwamba Mungu anakuchukia. Unaweza kupata misukosuko kumbe Mungu ndo kakuchagua. Bibi Amina mume wake anazikwa chini ya ardhi kabla ya mtoto kutoka katika matumbo ya mamake kuja angalau kukamatwa na babake akamwenga katika kifua chake. Mtihani mkubwa. Anakuja kuambia kwamba bwana wewe mumeo kishakufa, anakushamzika na tayari kila kitu tulichokuwa nacho ndo hiki chake yamekusha. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujil mushayyada. Popote kifo kinafika. Popote kifo kinafika. Basi alipoambiwa habari ile hakuwa na lengine isipokuwa subra. Akasubiri mpaka ikafika miezi ya kumzaa mtoto wake. Ikawa sasa lazima Muhammad ibn Abdullah atoke katika tumbo la mamake. Alizaliwa wakati watu wanajiandaa kuja kuvamia mji wa Makka kuivunja Al-Kaaba.
mfalme alipoona kwamba wapo baadhi ya mabedui walioingia katika nyumba ya iba kule Yemen na kuichafua, akasema maadamu wao wana nyumba yao kule Makka na mimi nakwenda kulipiza kisasi kwa kuivunja, akaandaa jeshi linaongozwa na ndovu, wakaamua kuja kuingia Makka kuivunja Al-Kaaba. Walipoingia tu wakapeleka habari kwa Abdul-Muttalib, wakaambia Abdul-Muttalib, sisi tumekuja na tumejiandaa, tuna jeshi kubwa, kama nyinyi hamjajiandaa jiandaeni. Abdul-Muttalib akasema mmejiandaa na nini? Kwa kama nikuja kuivunja nyumba, si yetu hii nyumba, ina mwenyewe. Kwa hiyo kama ataiacha ivunjwe, shauri yake, sisi tunakupisheni, ingieni mvunje. Akamwambia sasa mimi nachukua ngamia wenu wote. Akasema la, ngamia usichukue, amal ibilu fahiya li, ngamia ni wangu mimi, wa amal baitu falahu rabbun yahmi, hii nyumba ina mwenyewe, kama ataihami, kama ataiacha, atajua mwenyewe mwenye nyumba, mimi nipe ngamia wangu niondoke. Akapewa ngamia wake, akaondoka Abdul-Muttalib, na wote wakaacha nafasi. Mkubwa mfalme anataka kuingia kuivunja Al-Kaaba, akaingia mpaka Makka. Lakini alipoambiwa kwamba tayari sasa kaivunja Al-Kaaba, ndovu akionyeshwa njia ya direction ya Al-Kaaba, anazunguka, anarudi huko huko nyuma alikotoka. Abraha anamchukua tena, anampeleka, akimuonesha njia ya Al-Kaaba, ndovu anazunguka, hataki kuelekea kule. Kishaona alama ya hatari imewashwa, wanyama wanajua, lakini binadamu hajui haya, anamlazimisha kumpeleka, ndovu anazunguka, anarudi. Akaamua kushuka katika ndovu na kwenda kwa miguu, kwenda kuivunja kwa mikono yake Al-Kaaba. Kamwachilia mbali ndovu yule. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu alipotoa amri kwa wanyama, kwa ndege, ndege dhaifu kuja kuanza kumimina. Ilikuwa ni ami wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ilikuwa ni kiko Air Force kutoka katika min qibali al-haqqi Subhanahu wa Ta'ala. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi al-fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل, ما هي النتيجة؟ فجعلهم كعصف مأكول. Wakawa nabeba mawe katika miguu yao, ndege wale, jiwe moja moja tu wanaangusha, kila jiwe likianguka katika utosi linatoka mpaka chini huku, binadamu anaanguka mpaka anakuwa kama majani yalotafunwa na mnyama, kitu kilichosagwa kabisa. Kwa sababu ya nini? Kijiwe kidogo tu kile kinachotoka katika jahannam. Ikraman, haya yote yanafanyika kwa sababu kule anazaliwa Nur Muhammad ibn Abdullah. Ikraman limiladi nabii sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa kutukuza mazazi yake bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi وفي ليلة صفت سماؤها, وإسلام katika usiku ulokuwa bardi, usiku mtulivu, waraka mauha, na maji yake yakawa tamu, wataba hawauha, na hewa yake ikawa safi, wasakana tairuha, na wale wa ndege wanaoruka huku na huku wakatulizana usiku huo, ndio usiku ambao ulidal huda, alizaliwa uongofu ambaye ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akazaliwa mtume, mama yake Amina bintu Wahbi anajua kwamba mtoto wangu akishuka tu katika tumbo hili, kutoka katika tumbo hili, la yajidu lahu aban, hapati baba, yadhumuhu baina dhiraaihi dhammat alhanan, baba atakayempokea angalau amtembeze tembeze, na yeye aone kwamba na mimi sasa nishapata mtoto, na baba anafurahi anapopata mtoto, hasa wa kiume. Anayajua haya yote, lakini atafanya nini? Na kisha ipiga hatua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishaandika hatua ile ipiwe. Ilikuwa ni mwezi wa mfungo sita kama huu tunaoishi, tarehe 12 na vile vile tarehe 20 mwezi wa Aprili mwaka 571 katika miaka tunayohesabu ya kizungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kuzaliwa kwake
571 mpaka leo 2003. Mwezi wa April tarehe 20 Saidina Muhammad anashuka na dunia nzima inapata nuru kwa sababu ya kuja kwake yeye. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana da'watu Ibrahima wa busharatu Isa. Mimi ni ile dua aliyoomba Ibrahim na mimi ndo ile bishara aliyobashiria Mtume Isa. Isa aliwaambia wa Kristo na Manasara walikuwa pamoja wakati huo, Masihiyin, kawaambia wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'd ismuhu Ahmad. Mimi nakubashirieni kwamba atakuja mtume baada yangu mimi kuondoka, jina lake anaitwa Ahmad, yani Muhammad. Lakini falamma jaahu, alipo Mwenyezi Mungu mlipo alipomleta mtume, falamma jaahu bil bayinat, akaja na alama za wazi kwamba ndiye Muhammad, wale wote wakaanza kusema hadha sihrun mubin, huu ni uongo, ni uchawi uliokuwa wazi kabisa, huyu siye. Wakaanza kuwa katika upande mwingine, wakati waliahidi kwamba akija mtume tutamfuata. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa, na baada ya kuzaliwa tu mama yake akapeleka salamu kwa babu yake Abdul-Muttalib. Njoo Abdul-Muttalib, nimepata mtoto wa kiume, wewe ndo babu sasa. Baba kishakufa, baba kafa, mtoto ana mama na mimba miezi mitatu au miwili. Kwa hiyo njoo mchukue mtoto na uangalie mtoto huyu utafanya nini baada ya kumchukua. Abdul-Muttalib alipofika tu akambeba mtoto wake akazunguka naye katika Kaaba Sharifa, vile vile ikawa anaonekana mwenye furaha mno. Abdul-Muttalib akamchukua Muhammad, na kabla hajamuita Muhammad akawa anampeleka katika Kaaba kuonesha adhama, baadaye ndo akamchagulia jina hili akamuita Muhammad. Na Muhammad ilikuwa ni jina ambalo kwamba la pekee kabisa, hawajawahi kuitana. Ukisoma historia kabla ya mtume hakuna mtu alikuwa anaitwa Muhammad. Ilikuwa anaitana majina ya kiajabu ajabu. Anaitwa huyu Jabala, yani jabali. Mwingine anaitwa Murra. Murra maana yake uchungu, vita. Hablu, wengine wakiitwa kamba. Kisigino, Kaab, yani majina. Wakati huo mtume akidhihiri Abdul-Muttalib akisema huyu ataitwa Muhammad. Wakamuuliza, wewe Abu Abdul-Muttalib, umelitoa wapi jina hili? Sisi tumezoea kuitana majina haya, wewe unamuita Muhammad, hili silo katika majina yetu, mtafutie moja katika majina yetu. La, akasema samaituhu Muhammadan liyahmadahu ahlu samawati wal ardh, mimi nimemwita Muhammad ili apate kuhimidiwa na viumbe vilivyokuwa mbinguni na ardhi. Wote watamhimidi, watamsifu huyu. Viumbe wa mbinguni na ardhi wote watatoa heshima zao kwa huyu. Ndio maana nimemwita Muhammad, muhimidiwa, msifiwa. Kwa hiyo mtume vitendo vyake vyema, mambo yake mazuri, kila atakalolifanya mtu atalipenda na kulishukuru. Kwa hiyo kwa wingi wa shukrani atakazotoa ndiyo maana ya Muhammad. Samaituhu Muhammadan liyuhmad baina samai wal ardh, apate kuhimidiwa baina ya mbingu na ardhi. Simwiti mimi Kaabi wala Jabala wala Murra wala Habl wala Abdul Uzza, hapana, huyu ni Muhammad. Akawa ni mwenye kumchukua na kumpeleka kwa mama yake. Baada ya pale Abu Lahab naye akasikia kwamba ibnu akhihi kazaliwa, mwana wa ndugu yake, akamtuma Thuwaibat al-Aslamiyya, akamwambia idhhabi fa anti hurra. Thuwaiba, nenda kamtumikie, we uko huru leo, si mtumwa tena. Kitendo cha mwanzo kabisa, ishara ya kwamba huyu bwana anayekuja katika ulimwengu, sayaj'alu min al-abidi sada, atafanya wote watumwa ni waungwana. Kuja kwake tu watumwa wanaachwa huri, kitendo cha kuonesha kwamba huyu atakuja kuwaacha huri watumwa. Hakuna utumwa katika Uislamu.
Fayujaa Muhammadun liyuharrira al-abid. Muhammad anakuja kuacha huri watumwa. Mtumwa wa mwanzo anaacha kwa sababu ya kuzaliwa kwake Bibi Thuwaiba. Thuwaiba al-Aslamia. Abu Lahab tena angalia. Adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani ammi yake? Sababu katika wazazi, katika watoto wa Abdul-Muttalib ni Hamza na Abbas. Na Abu Talib na Abdul-Uzza ambaye ni Abu Lahab. Sasa Mtume na Abu Lahab ni mtu na baba yake. Yaani ni ammi yake. Sasa amezaliwa mtoto, hajui mtoto huyu atakuwa vipi. Ebu niambie kama Mungu kaeka wazi. Mtu anaweza kuona baada ya miaka 25 au 30 au 40 kutakuwa nini? Maisha Allah yasingekuwa na nidhamu. Kwa sababu Abu Lahab angejua ndo huyu huyu ambaye itashuka sura tabaki ya Abu Lahab bin Watam. Ni adhibu mimi. Ndo huyu huyu ambaye atafanya mpaka mimi niwe sasa sina raha katika ulimwengu. Angempeleka mtu akamwacha hori mtumwa, akamwambia nenda kamtumikie. La. Law alima Abu Lahab la dhabahahu ala hin. Angejua tu kwamba ndo huyu angekwenda akamchinja pale pale, sababu ni kitoto kidogo wakati ule. Angekwenda akatafuta njia yoyote ya kummaliza, lakini hana habari huyu ni nani. Ikabidi amchukue mtumwa amwache huri amwambie nenda kamshughulikie mtoto wa ndugu yangu. Akaenda Thuwaiba al-Aslamia akamtumikia na akaachwa huri, ikawa sasa ni kama mfanyikazi kwa Bibi Amina kwa ajili ya kumtumikia Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ilikuwa kuna ada katika watu wa Makka. Ada yenyewe mtoto akizaliwa pale anachukuliwa anakwenda kulelewa katika mashambani na vijijini. Sababu mbili za kufanya hivyo. Sababu moja ilikuwa anaepushwa na maradhi yanayoenea pale mjini. Sababu ya pili, vijijini watu walikuwa wanajua lugha ya Kiarabu fasaha kuliko watu wa mjini, na mjini ndiko kunakuharibika lugha. Hawa vijana wetu wa mjini wanaharibu Kiswahili. Mwanamke anayesikiza anaitwa bomba. Nani kasema mwanamke anaitwa bomba? Na vitu kama hivi ndivyo vinakuja mpaka vinashinda mpaka mamake mtu atamuita bomba. Na hali kama hii inaonekana miji miji kuna mambo mengi ambayo yanaharibu thakafa na culture yenyewe. Kwa hiyo Mtume SAW ikabidi na yeye awe ni mmoja katika watu watakaochukuliwa kutoka Makka kwenda vijijini kwenda kukuzwa huko. Sasa Makka ilikuwa kuna system, wanatoka watu vijijini huko. Asubuhi kila kukicha kuna msimu maalum. Watu wanakuja zao Makka kutafuta watoto wa kwenda kuwalea. Na sio bure. Mtu akimchukua mtoto anapatana na mwenye mtoto, mimi bwana nitakulipa kiasi fulani, we mchukue mtoto wangu naenda naye kule awe kama mtoto wako. Angalia hali ilivyokuwa. Basi Mtume SAW alipozaliwa tabaan mwenyewe kazaliwa yatima. Hana baba. Baba kishakufa. Na hali ya kwao milango yao mafukara. Kwa hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika hali ya kuwekwa kusubiri wale watakaokuja kutafuta watoto, kila anayepita anauliza huyu ni mtoto wa nani? Wanaambiwa huyu babake kishakufa. Kafa kabla hajazaliwa, wanamwacha. Kwa sababu walikuja wengi na Halima tusaidia. Thuwaiba Halima tusaidia ambaye naye alitoka shamba na mumewe. Tena siku hizo wanaelezea wanasema, wallahi tulipotoka katika kijiji chetu watu wanachukua vile vipando vyao vilivyokuwa vinambio haraka kama farasi au ngamia waliokuwa wako healthy kwa ajili ya kuja haraka kuwahi katika mji ili watoto wale wakitajiri tajiri wote mtu awapate mwanzo mwanzo. Kwa hiyo kama wewe una punda ambaye hendi mbio, ole wako, ukifika utabakishiwa wale maskini maskini ndio walibakia. Kwa hiyo wale mashambani wakawa wanatoka alfajiri na mapema na vyombo vile vinavyokwenda speed kali. Sasa maskini Halima tusaidia anasema, mimi na mume wangu tulikuwa tunapunda na punda mwenyewe kamaliza miezi miwili anaharisha na hali yake midhoofu na hana mwendo, kila watu wanapita wanatupita. Hao wanakwenda, mtu ametoka huko kabla ya nusu saa si anatupita njiani.
Anasema watu wakawa wanatukejeli. Hiyo mtafika saa ngapi ali? Mnaambia mume wangu subiri twende, Mungu anaweza kuleta heri yake. Allahu Akbar. Basi watu wakafika Makka, Bi Halima hajafika. Watu wakaanza kutafuta mtoto wa nani huyu? Akaambia huyu mtoto fulani babake ana hiki ana hiki ana hiki. Kwa hiyo watu wanapata wale walokuwa kidogo wanajiweza ili mtu apate kuangalia maisha yake. Muhammad ibn Abdullah babake kafa, wanamwacha. Hakuchukuliwa mtume, kaachwa pale. Sasa kama babake kafa, mimi nitalipwa na nani? Nani atalipa mshahara? Mama ndo atalipa mshahara, mimi mama mwenyewe hali yake taabani. Kwa hiyo mtume akaachiliwa mbali. Bi Halima alipofika akaona watoto wote wa kitajiri wameshachukuliwa, lakini yeye ndo last kaingia pale. Kamuona Muhammad yuko pale, akaambia na mume mchukue hivyo hivyo, pengine Mungu atatuletea kheri. Na kana kwamba alikuwa anaona mbali, wakamchukua mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomchukua tu, sasa wakati wa kurudi, bishara ikaanza kuonekana. Yule yule punda alokuwa anapitwa akawa anaongoza wakati wa kurudi. Allahu Akbar. Watu wakashangaa, kusema jamani, angalieni kipunda cha Halima, tumekipita kinajikokota, sasa hivi yeye ndo anaongoza. Wamembeba mtoto wao na punda ndo anaongoza, kuonesha kwamba kuna mambo pale, na mambo yenyewe ni Muhammad ibn Abdullah. Wakamchukua mpaka nyumbani, wanasema tumeondoka katika kijiji chetu, kuna ukame na miti imekufa kabisa, haina matunda. Mbuzi ikawa mtu anakaribia kumtoa damu mbuzi wake au ngamia wake, maziwa hatoki. Lakini siku tulipofika na Muhammad, tukigusa maziwa ya ngamia tunaona yamejaa, mbuzi wamejaa, kila kitu tunakiona kimekuwa na neema. Wakaanza kukaa kitako usiku wakaulizana, lakini hii hali si ya kawaida. Anasema huyu mtoto tulomchukua itakuwa na mambo mengine ambayo sio ya kawaida. Wakaishi na bwana mtume kwa muda wa miaka 4. Akawa ananyonyeshwa kule kwa sababu ya kuepushwa na maradhi, na vile vile kupata labaka na fasaha ya lugha ya Kiarabu. Naam. Ilibidi amrudishe kwa mamake baada ya muda, kwa sababu kilitokea katika siku kule, ilitokea ile haditha tushaq. Mtume alifanywa operation ya mwanzo katika kupasuliwa moyoni, akatolewa. Ilitokea wakati ambapo alikuwa akicheza na watoto wa Halima, Jibril alikuja na mwenzake, malaika wakawa kama watu, wakamchukua wakampasua mtume, wakautoa moyo ule, wakausafisha, wakaurudisha ndani, kisha baadaye wakaondoka. Sasa mtoto katika watoto walikuwa akicheza na mtume, alishuhudia watu wawili wale wanapompasua mtume. Akaenda akampa habari mama, akamwambia mama, wamekuja watu wawili wamemchana ndugu yangu kifuani, kisha wameondoka. Akaogopa Halima, akaona asije akadufia mtoto huyu mikononi mwangu, akamrejesha Makka. Alhasil, katika muda wa kulelewa mtume na Bibi Halima na kunyonyeshwa, alikaa kule kwa muda wa miaka 4, Bibi Halima akiwa na mabadiliko makubwa katika life yake. Pamoja na ufukara alokuwa nao, lakini alipomchukua mtume tu hali ikabadilika. Akamrudisha kwa mama yake Sayyida Amina bintu Wahbi. Bibi Amina alikuwa ana kawaida ya kila mwaka kwenda kuzuru kaburi la mume wake, yani Abdullah. Kwa hiyo ikafika kila mwaka anakwenda yeye na mkwe wake ambaye ni Abdul-Muttalib. Anakwenda pamoja naye kulizuru kaburi ambalo lilikuwa Madina huko mbele kidogo. Wanakwenda kulizuru kisha anarudi zake Makka. Ikawa ndo system ya maisha yake. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam siku aliporudishwa kutoka kwa Halima tu Saadia kuja kwa mamake, akamchukua mamake siku moja, wakaenda zake pamoja kulizuru kaburi la baba yake. Hapo alikuwa ameshafika umri wa miaka 6, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kuzuru kaburi la baba pamoja na mama. Amekwenda na mamake, akarudi bila ya mamake. Kwa hiyo mama naye akapata maradhi, akafa kule kule na akazikwa katika kijiji cha Abwa. Angalia katika historia ya bwana wetu mtu. Anasema kullama aushaka bisatu yutmi an yanqadi imtadda min jadid. Busati la yatima kila likitaka kukunjwa kumalizika linaanza kujikunjua tena.
Kila uyatima ukianza kufibia kidogo unaanza tena upya kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamkosa baba kabla hajazaliwa. Sasa baada ya miaka 6 naye mama anamkosa. Sasa Mtume akawa yatimul abawaini. Yatima wa baba na mama. Kazikwa bibi Amina abwa kule kule, akarudi zake Mtume pamoja na walokuwa wakimtumikia bibi Amina As-Saadia, bibi Amina Zaharia radhiallahu ta'ala anha. Akarudi bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumbani, akaishi akiwa katika mikono ya babu yake sasa Abdul-Muttalib. Abdul-Muttalib ikawa anampenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anawaonesha hasa watoto wake akina Abu Talib, akina Hamza, akina Abbas, anawaonesha vipi anavyompenda mjukuu wake huyu. Kwa hiyo kaishi naye maisha ambayo kwamba ni ya kumpenda mpaka miaka ilipofika 9. Bwana Mtume alipofika miaka 9, busati la uyatima likaanza tena kujikunjwa upya, akamkosa babu yake. Babu naye akafa vile vile. Kwa babu yake Mtume alimlea Mtume kutoka miaka 6 au riwaya miaka 4 mpaka miaka 9. Miaka 9 na yeye kafa. Akahusia, kamwambia Abu Talib, wewe ndio ninayekuona mkubwa katika hawa na vile vile ninayekuona unastahili kumchukua Muhammad, kwa hiyo mlee Muhammad. Mimi naondoka, lakini nakuachia wewe mabegani mwako Muhammad. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa babu yake Abdul Muttalib akalelewa na ammi yake Abu Talib. Akachukuliwa akawekwa katika nyumba ya Abu Talib. Na Abu Talib wanasema kana kathiru al-iyal wa qalilu al-mal. Abu Talib alikuwa na watoto wengi lakini mali kidogo. Kwa hiyo alikuwa mtu fukara mno. Kwa hiyo maisha yake ya kumchukua Muhammad ibn Abdullah, vile vile alimchukua kwa kuwa ni wasia, lakini alikuwa hana uwezo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anamsaidia ammi yake kuchunga mbuzi katika vijiji vya Makka. Angalia life ambayo anakulia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anawachunga mbuzi, na mwenyewe anasema ma min nabiyyin illa wa qad ra'a al-ghanam. Hakuna mtume yoyote isipokuwa akawa mchunga mbuzi. Kabla ya hapo alikuwa akichunga wanyama. Na hii vile vile ni moja katika hikma. Kama mtu kishazoea kuwachunga wanyama atashindwa na binadamu. Sasa yeye Mtume alikuwa akishachunga wanyama zamani. Wewe akawa anajua tabu zote atakazozipata kwa watu. Mimi nishapata tabu zaidi ya hizi kwa mbuzi na kondoo na nini. Hawa nijalishi. Na Nabii Musa vile vile ndio ilikuwa mahari yake hasa. Alipofika kwa Nabii Shuaib akamwambia inni uridu an unkiha ka ihda ibnataya hataini ala an ta'jurani thamania hijaj. Na kuwezesha binti yangu huyu mahali yake uchunge mbuzi na ng'ombe miaka 8. Musa akasema niko tayari. Na Musa akachunga mbuzi. Na mtume yoyote kafanya kafanya jambo hili la kuchunga mbuzi. Kwa hiyo Mtume sala salam alikuwa anafanya hili kwa ajili ya kupata pesa yeye mwenyewe. Na vile vile kusaidia hali ilivyokuwa nyumbani kwake kwa ammi yake. Sasa vijana wetu laitani wangekuwa wanaisoma historia ya Mtume, wakamuona Mtume miaka 9 anachunga mbuzi, anataka kuisaidia hali ya nyumbani pale, anamsaidia mzazi wake. Leo watoto wazazi pengine wameinukia vizuri, wana biashara, wana maduka, lakini ukiambiwa nenda kauze duka fulani ndio mwanzo unaona unaonewa. Na kila kitu umekuja kukipata kiko, kila kitu unaekewa. Wewe unataka ukae tu, uamke, ukilala, ukila, ukifanya hiki basi. Udaki kusumbuka. We usisumbuke kwani nani? Kama Mtume sala wa sallam kasumbuka na hali ndo kama hii, sisi tunamwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan. Ni kigezo Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo akakulia kwa ammi yake Abu Talib kutoka katika muda alipokuwa babu kishakufa. Business yakaanza pale alipokuwa na miaka 13. Akakaa na ammi yake. Siku hiyo Mtume akamwambia, ya amma, mimi katika kufikiria kwangu nimewaza nataka ukienda zako Syria, sababu Waarabu walikuwa na njia mbili za kufanya biashara kubwa zilizotajwa katika Qur'an, liilafi Quraysh ilafihim
rihlata shitai wa sayf, msafara wa kutoka Yemen kwenda Syria na hivyo hivyo, maana anakwenda Syria, maana anakwenda Yemen kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo Muhammad alayhi salam akamwambia ambia, kesho kama watu wanakwenda Syria kwa ajili ya biashara nitakuwa pamoja nawe ammi. Miaka akamwambia sawa. Siku ilipofika wakatoka pamoja. Mtume yuko nyuma, Abu Talib yuko mbele, wamepanda kipando kimoja. Anakwenda kujifundisha vipi watu wanafanya biashara. Na hali imemfikisha pale. Bwana Mtume akatoka na ammi yake mpaka kufika kijiji kinaitwa Busra. Walipofika pale kulikuwa na njiani pale kuna kibanda cha bwana mmoja anaitwa Buhaira, ambaye alikuwa ni abid, mfanyi ibada mkubwa. Alipochungulia Buhaira anauona ule msafara ambao unapita hapa. Kawaida yake kishawazoea na kila siku anapita, hawashughuliki. Wanapita na njia zao wanakwenda wakirudi. Lakini siku ile alipochungulia katika kibanda chake akakuta sahabatan fawqa al-dabba, kuna kiwingu juu ya yule mnyama alikuwa Mtume SAW yupo. Sahabatan fawqa dabbatin tuzalliluha, wingu dogo liko juu kama vile umbrella juu ya ngamia linamfunika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka katika nyumba yake akausubiri ule msafara mpaka ulipofika karibu, akawazuia akamwambia antum dhuyufi al-yawm, leo nyie ni wageni wangu. Wale wakashangaa, si kila siku tunapita hapa, wewe una hakutushughuliki, unatuacha tunapita, leo unasema si wageni? Ah, sawa. Kasema leo chakula kwangu. Wale wakakaa pale wakaweka mizigo yao, wakamwekea Mtume Muhammad chini ya mti na mizigo pale, akawa anachunga mizigo. Wao wakaingia katika nyumba ya Buhaira, chakula kiko tayari kwa ajili ya kula. Buhaira akamtafuta yule mtoto, hamuoni. Akauliza, je, kuna mtu mmemsahau huko nje? Akasema la, yupo mtoto mdogo tu, tumemwacha analinda mizigo yetu. Akamwambia basi na yeye mleteni ahudhurie hafla hii. Hawakujua wale Buhaira alikuwa kafanya hafla kwa sababu ya yule mtoto. Sasa yeye ndo anamwacha nje. Akaletwa Mtume. Alipoletwa akamtizama vizuri katika kipaji chake cha uso na mabegani kwake, kuna alama mbili ambazo aliziona katika kitabu cha Taurat au Injili. Ikawa sasa nataka kuhakikisha huyu mtoto si mtoto wa kawaida. Kwanza nataka kuona kama ndiye au siye, nihakikishe. Watu walipokuwa wanakula pale katika mazungumzo, akamchukua Mtume akaingia naye mahala haonekani na mtu. Akamuuliza Mtume, ibnu, akamuuliza Mtume, astahlifu billati wal uzza, hey kijana, na kuapia lata na uzza, yani miungu ya watu walikuwa kabla ya Uislamu wakia au watu wa Maka, kuna mungu mmoja anaitwa lata na uzza, masanamu tu hayo. Sasa Buhaira anataka kumpa test Mtume, je, na yeye vile vile ni mtu anayeabudu misanamu hii? Sasa namwambia, astahlifu billati wal uzza, na kuapia lata na uzza. Bwana Mtume hajamaliza yule kuzungumza, akamshika mdomo kumzuia, akamwambia, la tahlif li billati wala bil uzza, fa wallahi ma abaghtu shay'an ala wajhi al ardi mithla ma abaghaytuhuma, usiniapie kwa lata na uzza, mimi sijachukia kitu kama kuyachukia miungu miwili hii, masanamu mawili haya. Hakuna kitu ninachokichukia kama Lat na Uzza. Wewe unaponiapia mimi usiniapie kwa Lat na Uzza. Yule Buhaira akasema basi huyu atakuwa ndiye. Hilo moja ameshalipata. Hayupo katika memba wa Lat na Uzza. Akawa ni mwenye kutafuta katika bega lake la kulia. Kuna ibara kama mfano wa yai la njiwa, ndo khatamun nubuwa, muhuri wa utume. Sasa Mtume alikuwa baina katifai hishama, baina ya mabega yake kuna alama pale. Akaitafuta, akaiona, na vile vile akarudi akamwambia Abu Talib, ya Abu Talib, ibnu man hadha, Abu Talib huyu ni mtoto wa nani huyu? Abu Talib akasema innahu ibni, huyu mwanangu mimi.
Akasema sasa ameshachanganya. Sababu mimi nilivyosoma huyo mtume atakuwa yatima. Sasa kumbe kaja na babake hapa. Stage kama hii bado babake anaye. Na mimi nilivyoona ni yatima, atakuwa kishazaliwa tu atamkosa babake. Sasa unaponiambia ni mtoto wako, inakuwa tena umeshanipoteza ile misingi yangu. Akamwambia mimi ninavyoona, la yumkin an yakuna abu hadhar alwaladi hai, huyu mtoto haiwezekani babake kuwa hai. Innahu yatim, huyu mtoto lazima awe yatima huyo. Kama ndo huyo naye fikiria mimi. Akamwambia ndio umepata, innahu yatim, ana ammu mini ammi yake tu. Akasema basi mimi ninachokutaka kukuambia sasa hivi, huyu huko nakokwenda naye usende naye, rudi naye, kwa sababu huko Mayahudi wakimjua kama nilivyomjua mimi, basi hatarudi salama. So Mayahudi wanajua kwamba yupo mtume anakuja, na alama wanazijua, lakini wao wanajua kwamba mtume huyo atatoka katika kabila la Mayahudi kama kawaida. Wakijua kwamba kumbe ni Mwarabu, atauawa. Kwa irji ibni akhik, rudi na mwana wa ndugu huyo. Kama unataka kuchukua nasaha hii, nasaha nakupa. Mtalib akasikiliza maneno ya Buhaira, akamchukua ibn ammi yake, hakwenda tena safari, akarudi zake Makka. Akarudi Makka kwa kusikia nasiha ya Buhaira. Hii ilikuwa miaka 12 katika maisha ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana mtume akaendelea na maisha yake ya Makka, akiishi kariman mpaka ilipofika umri wa miaka 25. Ikawa sasa anakwenda tena Syria, kurudi Sham, kurudi Yemen, kuja Makka, Syria Makka, Syria Makka, kwa ajili ya biashara ya bibi mmoja mtukufu, jina lake inaitwa Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Bi Khadija ni first business woman katika Islam. Tunataka kuonesha watu kwamba vile vile wanawake hawakuambiwa katika Uislamu kwamba na wao hawana haki ya kufanya biashara, lakini biashara ile iwe ni halali na iwe katika misingi ya Kiislamu. Na wao vile vile wanachangia katika kuyatafuta maisha. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatuonesha arwaul amthila, na mtume wake anatuonesha arwaul amthila katika historia ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija akawa mtume ndio amemchukua, anamfanyia kazi zake. Yeye anakaa nyumbani, mtume anahangaika, yeye na maisara wanakwenda kiuza kinunua, na anaiona manake faida kubwa kwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam kaingia katika biashara hiyo. Na sifa ya mtu ambaye anaiboresha biashara awe ana sifa mbili: as-sadiqu al-amin. Kitu cha mwanzo awe ni mkweli tena mwaminifu. Biashara yoyote hii hapa tunayozungumzia, maana any kind of business katika ulimwengu leo mambo yameharibika kwa sababu vitu viwili hivi havimo. Hakuna sifa mbili hizi, hapana. Angalia Sayyidina Musa, yule binti alipokuja kwa baba yake alimwambia nini? Akamwambia ya abati staajiruhu, ewe baba mpe ujira, yani mfanye ni mfanyi kazi wetu, muandike kazi. Kwa sababu gani ni muandike kazi? Anasema inna khaira man istaajarta alqawi alamin. Mtu bora wa kuwa ni mfanyi kazi wetu sisi awe na nguvu, maana yake nguvu ni khibra, experience ya ile kazi. Al-amin tena awe muaminiwa, awe muaminifu. Sasa leo tunamtafuta muaminifu, labda tumweke katika kazi zetu, kila atakayekwa pale yeye ndo wa mwanzo, kwa mwezi wa kwanza tu ataiba. Watu wanakuwa hawana uaminifu. Biashara katika NGOs, labda katika organizations zozote, hata watu wakiunda kidogo jumuiya yao, wakiweka wamweke mtu treasurer au mtu mweka hazina, ataiba pesa zote. Kwa nini kuna uaminifu? Kwa sababu imani haijaingia katika nyoyo zetu.
Sasa uaminifu ni kitu ambacho kinatafutwa kiwepo. Sasa Bibi Khadija alipompata Mtume Muhammad akaona baraka kubwa katika mali yake, kwa sababu Mtume alikuwa na sifa mbili hizo, na business ikanoga wakati huo, akawa dhumalin, na Mtume na Bibi Khadija dhatu malin kathiri, mwenye mali nyingi mno, akatambulikana na watu wote kwa mali yake aliyokuwa nayo. Na Maisara akarudi sasa kutoka Syria, akaenda akakaa na Bibi Khadija, akamwambia, wallahi ya sayyidati, ewe bosi wangu, sisi tulipokuwa Sham nimeona mambo kwa Muhammad sijawahi kuyaona kwa mtu yoyote mwingine. Khadija akasikiliza, umeona nini? Akamwambia, wallahi ma halafa, katika kule kuuza na kununua haja hapa kwa uongo Muhammad, kama system watu walikuwa nazoea, sababu ilikuwa ni kawaida yao. Kama leo, wallahi kanzu nimenunua Dubai dirham 100, kotoni hizi zote hizi zikafika dirham kadha, unazungumza uongo mweupe kabisa, unazungumza ili upate nini? Upate faida. Chukua hii bwana, hii made in Britain, kumbe imetengenezwa huku Tanzania kwetu. Chukua hii bwana, imetengenezwa wapi? We mwambie mtu kweli, na watu walivyokuwa wezi kwa kila kitu, kuanzia katika biashara mpaka maisha mpaka ya kila. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ma alafa ala kadhib, hata siku moja hakusema hii made in wapi, wakati hii kumbe ni kitu local tu. Mwambie mtu, hii bwana, mali zetu za hapa vile vile ni nzuri, sio lazima mpaka kitu kitoke nje ndo mwambie ndo kizuri. Hii bwana tumetengeza hapa hapa. Lakini watu pia wanabadilisha nembo zili, wanaeka hii tutaka China, hii Thailand, hii wapi, kwa sababu wapate umaarufu au wapate biashara ipate kuendelea. Au sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa yuko kule Maisara, anasema ma halaf, haja hapa hata siku moja kwa uongo. Alafu kitu kikubwa kilichonishangaza, lamma kunna narja min ash-sham, tulipokuwa tunarudi kutoka Syria, raaitu sahabatan, nimeona wingu juu ya kichwa chake, tudhalliluhu ainama sar, kote anakokwenda kinakwenda pamoja naye Muhammad, anaposimama kinasimama, anapokwenda kinakwenda, mpaka tumefika zetu Makka. Ji ajabu. Bibi Khadija baada ya muda mchache tu akataka aolewe na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akazungumza na shoga yake mmoja anaitwa Nafisa bintu Munia. Nafisa bintu Munia akalizungumza swala hili nyumbani kwa kina Muhammad ibn Abdullah na ammi yake Abu Talib, akazipata habari hizi. Kwa hiyo Bibi Khadija yeye ndo alomtaka Sayyidina Muhammad, na bwana Mtume alipozipata salamu zile akakubali fikra ile, akawa ni mwenye kuitangaza ndoa Abu Talib, na yeye ndo akawaozesha. Bwana Mtume akamwoa Bi Khadija akiwa na umri wa miaka 40, Mtume sallallahu miaka 25. Kwa hiyo kuna gap kubwa ya umri, lakini it doesn't matter, kwa sababu kitu kikubwa katika maisha ya mke na mume ni utulivu upatikane na kuwe na mapenzi ya kweli kati ya watu wawili wale. Kwa sababu lengo kuu la ndoa Mwenyezi Mungu amesema nini? Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa wanawake nyie wanaume, na wanaume nao wapate utulivu kwa wanawake, wote wawili wapate utulivu, wanawake watulie kwa wanaume na wanaume watulie kwa wanawake. Ndio lengo la ndoa. Ndoa ikikosa utulivu imevunja nguzo zake muhimu za ndoa. Kwa hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na umri wake mdogo, na Bibi Khadija pamoja na umri wake mkubwa, lakini waliishi katika maisha wanasema ni aisha tan radiyatan la tasma'u fiha laghia, maisha mazuri mno. Mpaka ikawa katika wake zake wote bwana Mtume walikuwa wanakaa wakiona wivu jinsi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavokaa akamkumbuka Bibi Khadija. Mpaka Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa yeye ndo mwivu zaidi, ana wivu zaidi kuliko wengine. Kila kitu akichinjwa mbuzi nyumbani, Mtume anatoa oda, haya mbuzi huyo nusu agawiwe shoga zake Bi Khadija. Bibi Aisha ananuna, mpaka mbuzi pia
akichinjwa apelekewe shuga zake Khadija, na Mtume anawakumbuka wale rafiki zake mke wake ya shuga zake. Sasa mpaka kukiwa na kitu kizuri wapelekewe. Sasa bibi Aisha kaambia Rasulullah, Mwenyezi Mungu kesha kuletea mwanamke mdogo mwenye umri mdogo tena mzuri, yani yeye Aisha. Bado tu namtaja taja Aisha alo Khadija alikuwa kizere. Mtu alikuwa mzee kukushinda wewe. Bwana Mtume SAW akabadilika sura yake. Akamwambia unasemaje? Usije tena siku ya pili ukamtaja Khadija kwa aina uliyomtaja. Wewe unamjua Khadija nani? Anasema laqad amanat bi hina kafara an-nas. Kwanza Khadija aliniamini mimi wakati watu walipogoma kuniamini. Wa a'atatni ma laha hina mana'ani an-nas. Khadija kanipa pesa zake zote wakati watu wameninyima pesa zao. Akanipa watoto wote. Watoto wote alozaa nao Mtume na wake zake kaza na Khadija, isipokuwa Ibrahim kaza na Maria al-Qibtiyya kule Madina. Kwa hiyo Khadija binisbati ilayhi ta'anil kathir. Khadija alikuwa na maanisha mambo mengi katika dunia na akhira. Bi Khadija, Bi Aisha anasema wallahi sikumtaja tena Khadija kwa wivu wowote mbele ya Mtume kuanzia siku hiyo. Nilikoma kumtaja tena Khadija kwamba alikuwa nani au nani. Nikawa sisemi tena mbele ya Mtume neno. Naam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akaishi katika umri wa miaka 25 na mke wake Bibi Khadija. Alipofika umri wa miaka 35 ndipo Makuraishi walipotaka kuivunja Al-Kaaba na kuifanyia renovation, tajdidul bina. Lakini walikuwa waoga. Wanaogopa ogopa tuivunje sije tukapata laana. Sio tufanye nini? Sasa wakaingia, lakini kuna bwana mmoja akawapa fikra kwamba hii si laana, tutakuwa bado tunaiweka katika misingi mizuri na nyumba hii tunaiweka katika hifadhi. Kwa hiyo wakaivunja, na kuna jiwe lile linaitwa Hajarul Aswad ambalo liko katika Kaaba pale, ndo mahali ambapo watu wanaanzia tawafu wanapotufu baina albaiti saba aswad. Liko pale na watu utaona ukifika pale Makka wanasongamana kwa sababu la kulishika jiwe lile. Lile ni jiwe tukufu mno ambalo walishindana Makuraishi wakati huo, sasa nani atakayepata heshima ya kulichukua lile aliregeshe pale pale mahala pake baada kukamilika jengo la Al-Kaaba. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika umri wa miaka 35 na yeye akashiriki katika ujenzi wa tajdidul Kaaba. Walipokuwa wanazozana nani apate heshima ya kulikamata jiwe lile aliyeke, ikabidi kutokee sasa maneno mabaya, watu wanataka kupigana, mpaka makabila yakaanza kusimama, kila mmoja anamnyoshia mezake vidole, tunataka sisi tupate heshima hii, wao wanasema tunataka sisi, kila mmoja anataka yeye. Vita vikakaribia kusimama. Bwana Mtume wakati huo wanamtambua kwa jina la Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Pale pale wakasema jamani sikilizeni, Mtume alikuwa hayupo wakati wanazozana, sisi tuamue kitu kimoja. Atakuwa mtu wa mwanzo kuingia hapa katika eneo letu hili ambalo ndo pale msikiti wa Masjidul Haram, basi huyo ndo atapata heshima na bahati ya kulichukua jiwe hili aliyeke mahala pake. Ikawa kama ndo wamepiga kura na iwe hiyo ndo mwisho ya kuondoa ule ugomvi wao. Baada muda mchache wakaangalia sasa nani atakayechomoza. Faja surprise ilikuwa, maana muda mchache tu wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anaingia katika sehemu waliosema kwamba atakayeingia wa mwanzo ndiye atakayechukua jiwe hili aliyeke mahala pake. Alipopita tu akamwona ni yeye, wote wakapiga kelele wakasema radina bisadiqil amin, tumeridhika achukue jiwe hili Sadiqul Amin, yeye ndo aliyeke mahala panapostahili. Kwa hiyo Mtume SAW na yeye alipopewa cheo hichi, angalia alifanya nini. Ilikuwa achukue jiwe lili apate sharafu yeye peke yake aliweke, lakini alipokuwa na hikma akachukua kitambaa kishali kile kilemba akakitandika, kisha akalichukua lile jiwe kwa mkono wake na akalieka katika kitambara kile, kisha akawaambia makabila
au watukufu wote wale walokuwa pale wakitukuzwa, kila mmoja akamate katika kitambara kile, walipeleke mpaka mahala pale palipokuwa na Al-Kaaba ili upate kulieka. Ionekane kwamba watu wote wameshiriki kwa njia moja au nyingine katika kulichukua jiwe tukufu kama lile kulieka mahala pake. Wakachukua watu kitambara kile wakakibeba pamoja na Mtume SAW mpaka walipofika katika Al-Kaaba mahala pake pale. Mtume sasa kalichukua jiwe lile kwa mkono wake akalieka katika sehemu yake. Watu wakaondoka kila mmoja ameridhika kwamba mimi nimepata sharafu ya kuweka Hajarul Aswad. Na wengine wanasema mimi nimepata sharafu, kila mmoja amepata sharafu hii. Akusema kwa kuwa wamenipa mimi nafasi hiyo, basi ndio Mtume anajitweza, anajifanya yeye. La, Mtume alikuwa na tawadhu na anatumia hikma katika baadhi ya mambo mengi. Miaka 35 akaijenga Al-Kaaba, akaweka jiwe lake, na ilipofika umri wa miaka 40 ndipo aliposhushiwa bwana Mtume SAW sura Iqra akiwa katika Jabal Hira akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bibi Khadija baada ya muda mchache kabla ya bwana Mtume kuhama kwenda zake Madina alifariki, na ndipo alipohuzunika sana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikabidi Jibril ashuke amwambie, ya Muhammad itma'in, ewe Muhammad tulizana, usiwe na wasiwasi wala usiwe na huzuni. Fa inna Khadijata fil janna, Khadija yuko peponi sasa hivi, fi baitin, yuko katika nyumba ambayo kwamba la ta'ab fiha wala nasab, hakuna mashaka wala hakuna shida yoyote. Hii kapunguza kidogo huzuni za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya mwaka, katika mwaka huo huo tu, baada muda mchache, akafa tena ammi yake Abu Talib, babu ilikuwa baada tayari kishapata utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib alomlea Mtume kutoka miaka 8 mpaka kupata utume. Miaka mingi sana kakaa na ammi yake. Lakini kafa Abu Talib, hakuridhika wala hakusema kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika riwaya za Shia wanasema Abu Talib mwisho wa maisha yake alitoa shahada ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhasil bwana Mtume akamkosa Bibi Khadija na akamkosa Abu Talib, na vile vile akawa sasa anajiandaa kwa ajili ya hijra ya kwenda zake Madina. Hii ni historia fupi tu ya kumjua bwana Mtume Muhammad SAW, ili tusiwe ni wenye kuendeleza darsa hizi bila ya kumtaja huyo alotuonesha njia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atumiminie mapenzi ya kumpenda Mtume, tumfuate kwa vitendo na amali. Atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.